Assalamu alaikum, habari zenu. Amani ya Bwana iwe juu yenu, ndugu zangu wapendwa, ndugu zetu wa Mombasa, wa Mombao, wa Kosti na wa Kenya kwa jumla. Tusameheaneni ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu atuongoze katika wakala wetu huu wa wiki hii ya Dr. Amkeni. Ndugu zangu wapendwa, leo hii tarehe 13 Jumamosi February 2021, bado tupo katika masikitiko makubwa sana kwa kupitia tukio lililotokea siku ya tarehe 11 juzi, siku ya Alhamis, kama sikosei. Tukio la mauaji lililotokea katika wodi ya Tononoka, la kuuliwa ndugu yetu Amur na wengine kuwa majeruhi, ndugu zetu kina Sadati na ndugu zake kina Fahad na wengineo. Ndugu zangu wapendwa, haya ni masikitiko pasiponi maelezo. Hivi mimi, kabla sijaenda mbali, kwanza kuna neno moja tu nilikuwa nataka kuuliza, na kabla sijaliuliza hili, kuna kitu kidogo nilikuwa nataka kuwaonyesha ndugu zangu. Kitu kidogo tu kinaitwa drama. Drama maana yake si ukweli, ni uongo. Kitu hichi kinaitwa drama. Ni ukweli, ni fiction. It's not facts. Ni urongo. Sasa nakuonyesha ni huu uongo ambao baadhi yenu nyinyi mnasema ni drama. Sasa ndio na mimi nikakwambia ninataka nikuonyesheni drama. Tunaanza na drama moja baada ya moja. Hii drama ya kwanza, hii ni drama ya mtoto wa kike aliyerepiwa, ambaye nilivisit familia yake huku Uingereza. Nilikwenda nikawatembelea familia yake. Huyu mtoto alikuja Kenya, akaja akarepiwa. Na walomrepu ni kina Joho, gavana na watu wake ndio waliohusika katika kumrepu huyu mtoto anayeitwa Tanya Damji. Lakini sisi tunasema ni drama. Baadhi yetu sisi, kwa sababu ni vichuzi wa Joho. Hebu itizameni hii drama ndugu zanguni. Hello, assalamu alaikum. Samahani kidogo, naileta hii drama. Mwambao wa Pwani na Kenya kwa jumla, mimi hapa ni ndugu yenu. Wewe Hassan Ali Joho, wewe Hassan Ali Joho. Omba mambo yote katika dunia hii. Mimi nakwambia, omba kila kitu katika hii dunia, lakini usiombe nikawa gavana wa Mombasa. Huyu ni mtoto wa kike, nimemfuata Milton Keynes na wazee wake. Wewe Hassan Ali Joho ulikuwa involved, and you are aware of this matter, na ulikuwa involved katika kurepiwa huyu mtoto. Na wewe Abdul Swamad Sharif Nasir, ambaye ni MP wa Mvita, ulikuwa involved katika raping ya Tanya. Na ndugu yako wewe Hassan Ali Joho, ambaye anaitwa Latifa Joho, mtoto wake wa kike alikuwa ni rafiki yake huyu Tanya, ndiyo walofanya arrangement ya huyu mtoto kwenda kurepiwa. Na watu walomrepu ni watu wako wewe Hassan Ali Joho, gavana wa Mombasa. Hii ni drama, si kweli? Baadhi yetu tunasema ni drama. Kwa nini tunasema ni drama? Kwa sababu alorepiwa si mtoto wetu. Alorepiwa ni mtoto wa mwenzetu. Kwa hivyo sisi hili halikututia machungu, kwa sababu lilomfika, hili jambo halikutufika kwetu sisi, limemfika mwenzetu. Wakati huyu mtoto Tanya ametiwa psychological trauma, huyu mtoto Tanya, kina Joho na kina Abdul Swamad humlipa huyu mtoto. Imagine, huyu mtoto akawa anamrekodi babake na mamake.
mpaka mimi akinirekodi wakati nazungumza na babake na mamake. Kisha maskini huyo mtoto akiwarushia kina Hassan Ali Joho na kina Abdul Swamad na kina Abu Joho. Angalia vipi kina Abu Joho walivyomharibu akili mtoto wa watu. Kisha wao kina Abu Joho na kina Abdul Swamad hurudi wakamrushia pesa za tiketi huyu mtoto. Huyu mtoto katoka kwao, kakimbilia huko huko Nairobi na Mombasa. Wamemweka katika mahoteli na mapesa wamemlipa ili wamemzika nyamaze kimya. Mimi nitazungumza ama risasi safari hii zitaniangukia ni mashine gani? Tunakwenda kwenye drama eh? Leo siku ya zungumza maneno ya Tanya. Hapana. Leo tuko katika hali ya drama. Tuko katika drama ya pili. Hii drama ya pili. Nguvu mna pesa mna nini? Lakini haki, haki itasimama. Drama? Si ukweli? Na mimi namwambia Gavana Joho, hao ndio watuma, umetuma lori mbili na Abrar huyo, MCA wa Nyali Kongowea. Lakini sisi tutasimama na haki kwa Gavana Joho. Tukwambia nile tukwambia. Hao ndio wapiga ni watu kama mimi. Wewe una watoto, una bibi, una wazazi. Pia wao siku moja utakuja kulisikia kama hichi ninachokusikia mimi. Ndugu zangu wamekukosa nini ambao ndakuwapiga wewe? Wamekukosa nini wewe? Ndugu zako lazima wapigwe Abrar kwa sababu hao ndugu zako ni mbwa. Ndugu zako wewe mwenyewe nyinyi ni mbwa Abrar. Abrar, Abrar MCA wa Nyali Kongwe. Nyinyi ni mbwa mbele ya Joho. Nyinyi sio watu. Nyinyi lazima mupigwe. Isn't it? Nyinyi ni mbwa. Jamani, drama hiyo. Ha? Drama hiyo ya MCA Abrar. Hiyo ni drama. Si ukweli? Kwa nini si ukweli? Kwa sababu alopigwa. Alopigwa Abrar Muhammad Omar. Si mtoto wetu, hatukumzaa sisi. Kwa hivyo tukisimama, tutasema hii ni drama. Mwana wa mwenzetu kapigwa. Muislamu mwingine huyo. Yule wa kwanza na Islamu na vile vile. Kisha tutasimama innamal mu'minuna al-ikhwa. Innamal muslimuna al-ikhwa. Eh? Sisi ni wa Kenya. Jamani, tunakwenda lakini. Tunakwenda na drama eh? Drama hizo zinakwenda. Aha. Bado tunaendelea jamani na drama. Haya sasa tuko katika drama nyingine sasa ndugu zangu. Hiyo hapo. Hiyo hapo jamani drama. Mtoto wa Farid. Mtoto wa Farid. Eh? Mwanawe wa kwanza wa kiume. Alikatwa katwa kwa mapanga. Drama hiyo lakini. Si kweli? Ah? Si kweli jamani? Jamani. Hii ni drama. Hii ni drama si kweli. Huyu mtoto kapigwa. Kakatwa katwa kwa mapanga. Munaijua sababu ya huyu mtoto kupigwa? Huyu mtoto babake Farid Hisham alikuwa amepewa tenda ya KPA Kilindini. Abu Joho hii tenda akaitaka yeye. Farid akamjibu akamwambia subiri kwanza nimalize muhula wangu. Abu Joho akamwambia nitakuonyesha. Mimi nitakuonyesha. Akamtumia watu wakenda wakamkata kata kwa mapanga mwanawe. Mwanawe kenda kakatwa katwa kwa mapanga. Lakini vichuzi wa Joho tutasema nini baadhi yetu drama. Ah ile drama wamepanga tu ile. Mashallah. Drama. Kwa nini drama? Mwana wa mwenzetu ndo alopigwa. Jamani tunakwenda eh? Innamal mu'minuna ikhwa, innamal muslimuna ikhwa, innamal mubasuna ikhwa, innamal coastal regionuna ikhwa, innamal kenyanuna ikhwa. Tunakwenda hapo. Drama hizo tunakwenda. Hizo ni drama. Kwa nini zimetokea kwa kina Abu, zimetokea kwa watu wengine? Hazikutokea kwa kina Abu Joho na kina Hassan Joho. Tunakwenda jamani. Bado tuko kwenye drama. Drama nyingine jamani inakuja. Ha? Saadat Salim Damnan. Saadat.
Sadat Salim huyu amepigwa risasi, huyu amepigwa risasi, kisha media wakarudi wakageuza kisahani kushirikiana na Abu Joho na Hassan Joho, wakasema ya kwamba mwizi alikwenda pale kutaka kuvamia maduka ya M-Pesa. Jamani, nauliza hivi, duka la M-Pesa la kijana ambaye kwamba drama yake nyingine nitawaonyesha hapa, aitwa Amur, aliyeuliwa, kufanya fotokopi ni shilingi tano. Fotokopi, kupiga fotokopi ni shilingi tano. Yule mtoto biashara pale hamna tena, kodi ilikuwa inamshinda. Kwenda kwenye cyber ni shilingi 50. Maduka yaliyoko pale yote, hakuna benki, hakuna duka ambalo kwamba laingiza over 10 to 20,000 shillings a day. Leo hii vipi atoke mtu na AK-47 ende akavamie apige watu? Hapana. Hapa alikuwa alodhamiriwa ni Saadat Salim. Walivoingia wale watu walotumwa wale watu kwenda kumuua Saadat, wali confuse between Saadat na ndugu yake Fahad. Wakaanza kumshutu Fahad kwanza katika mguu, ambaye ni ndugu yake Saadat. Saadat katika kuvamia kuona ndugu yake anapigwa, wale wakaona aka huyu si Fahad, Fahad huyu si Saadat, huyu ni Fahad. Kwa hivyo wakaanza kumrushia risasi Saadat. Saadat risasi ikampiga ya tumbo. Saadat iwapigwa na risasi ya tumbo, yule mtoto kwenye kijiduka chake ambaye kwamba almarhum anaitwa Amur akatoka kuangalia kipi kinachoendelea pale, ili na yeye apate kujihami kama ni kwa kukimbia. Kwa bahati mbaya alivyotoka naye akapata risasi ya kichwa. Drama hiyo tunakwenda, hiyo ni drama, hiyo ni drama. Ziko kwenye media, zimetokea. Mtoto wa watu tushamzika, lakini tuwasema ni drama. Sawa bwana Gavana Hassan Ali Joho na ndugu yako Abu Joho. Nini? Kwa sababu Saadat Salim anapingana na wewe kimawazo, kihikma, kibusara za kisiasa. Leo umemtumia watu, wewe Gavana Hassan Ali Joho, kwenda kumpiga risasi Saadat. Na mimi nimesema, charge me with defamation. Hapo tutakuja, kwanza tuendeni kwenye drama. Drama nyingine jamani, tunakwenda hiyo hapo jamani, drama. Huyo hapo, kijana aliyeuawa, Amur. Huyu ni kijana ambaye kwamba, ndugu zanguni, alipigwa risasi ya kichwa. Huyu kijana alikuwa anaishi na mama yake. Siwezi kuwatajia location ya mama yake, lakini mama yake alikuwa ni kipofu, haoni. I'm not speaking fictions. Mimi nazungumza facts. Katizameni simu ya huyu mtoto aliyeuawa. Alimpigia simu mamake saa 7:22. Anamwambia mamake nina njaa. Mamake ni kipofu. Wamemwekea mtu wa kazi ndani ya nyumba. Wanakaa na ndugu zao. Wapo ndugu wawili wako hapo hapo Kenya. Wao ndio wanahangaika na maisha kumtizama mama yao. Akamwambia mama nina njaa, nakuja niwekee chakula. Mamake akamwambia, Amur mwanangu, chakula tayari, njoo. Huyu kijana babake ashakufa zamani. Kijana hakwenda kufungua hotpot. Alilolifungua huyu kijana ni kaburi, si hotpot. Ha? Kaburi ndilo alokwenda kulifungua, si hotpot. Mnamo wa saa 9:10, mamake kenda kachukuliwa ni kipofu. Akaambiwa, twende mwanangu mama. Maiti haikuweza kupelekwa nyumbani kwa sababu ya drama ya hizo damu. Hizo damu za uongo mnazoziona kwenye hicho kichwa cha huyo mtoto. Mama akapelekwa mpaka maziarani. Akenda akaambiwa, gusa maiti ya mwanayo huyo Amur, mtoto wa miaka 23. Hassan Ali Joho, mwanayo shahidi utakubali? Abu Joho, mwanayo Yusuf utakubali? Latifa Joho, mtoto wako utakubali? Abdul Swamad, mwanayo utakubali?
lakini watoto wa wenzenu. Si wenu hawa. Mtoto akazikwa siku ile ile hata kuosheka haikuwezekana kwa madamu yalivyokuwa yakimvuja. Na kwambia Hassan, charge me with defamation. Abu, charge me with defamation. Lakini kimya hatutonyamaza. Kimya hatutonyamaza. Ndugu zanguni. Huyu hapa ndugu yetu. Msikilizeni ndugu yetu anazungumza nini. Saadat. Huyu hapa. Huyu hapa ndugu yetu Saadat, msikilizeni. Hali yako. Ni mimi hapa Dr. Mkeni. Unaendeleaje ndugu yetu Saadat? Naam Saadat. Subhanallah. Nashukuru sana Dr. Mkeni. Kwa sawa. Nimetumiwa watu wamenipiga risasi. Subhanallah. Wamenipiga risasi kama tatu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Kwa mwenzako. Ndio. Hassan Joho. Hassan Joho, mtoto wa mwenzako. Ndio. Hata hivi baada ya nusu saa. Kwa kuwa anapingana na wewe. Inshallah. Ndio. Wangu ndo umekuwa damaged completely. Ndio. Mtoto wa mwenzako. Leo unataka kutuletea demokrasia. Ndio. Lakini nashukuru nasi zote zimetolewa. Ndio. Shida iliyoko sasa hivi ni huu mkono tu umekuwa completely damaged. Umefanya holi ukiangalia mkono unaona paka the other Mungu. Side. Subhanallah. Mungu wetu. AK-47 doctor. Mungu wa Israeli. Mungu wa Yohana na Yakobo. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim. Astaghfirullah. Mungu ulokamilika. Dawa ya mtu ni umri wake. Rafiki yangu maskini, katika mimi Subhanallah. Walipigana na wao wale jamaa wale watu waliotumwa. Subhanallah. Kupiga marisasi huku na huku. Wakampiga. Subhanallah. Jamaa mmoja pale anaitwa Amuri. Mungu wa Yusufu. Pale amekudisha maskini. Subhanallah. Ndugu zetu wa Islamu. Ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Sikilizeni mambo haya. Subhanallah. Subhanallah. Ayayayayayayaya. Nazungumza na yeye analia. Hajiwezi. Usilie, Saadat. Saadat, usilie ndugu yangu. Subhanallah. Usilie. Alhamdulillah. Usilie, Saadat, ndugu yangu. Hawa wamekupiga, hawa wanakupiga, hawa si watu. Mwana wa mwenzako. Na kuomba dokta, nataka dua za kila mmoja. Dua umepata. Kazi ninayofanya mimi kwa sababu ya kutetea wapwani na haki za wanyonge. Leo Mwenyezi Mungu atakupa shifa, uenuke uwe mzima. Ya Rabbil Alamina. Pia watu hawataki tuzungumze. Ndio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yoyote anayehusikana na haya mambo. Ndio. Subhanallah. Na alo wake. Yeye na alo wake na kila muhusika kwake. Mimi nimezungumza. Saadat, usilie ndugu yangu, usilie. Subhanallah. Usilie ndugu yangu, mimi nimezungumza na mke wako amenipigia simu yualia. Usilie Saadat, usilie. Babako nimezungumza naye. Subhanallah. Babako, mamako, usilie. Subhanallah. Wewe ni simba. Wewe ni simba. Halafu kisha wanazunguka wanasema urongo ati walikuwa ni majambazi wamekuja kuiba katika saiba. Hao ni warongo. Hakuna saiba. Urongo mtupu, media wametoa urongo. Nilikaa kando na saiba. Kuna maduka karibu masita. La saba ndio ama la sita ndio la saiba. Ningekuwa nimesema mimi mungesema Dr. Mkeni ni mrongo. Hakuna pesa walioiba wala amekaa duka la saba kwenye saiba. Duka la saba sio kwenye saiba. Amekaa kwenye sio yuko pale. Amekaa kwenye duka la saba. Watu wametumwa wamemdhamiria yeye. Sasa hivi nauliza hivi. Na kuuliza wewe MCA watononoka Ali Sharifu. Jina lako kama nimelikosea samahani.
uko wapi wewe? Hili tukio limetokea katika wodi yako. Uko wapi bwana Ali Sharifu, MCA wa Tononoka? Lakini wewe ni kijakazi wa Joho, huwezi ukazungumza. Kisha mnatuambia sisi tunyamaze. Kisha mnatuambia sisi wale wafanya mambo haya siki na Joho. Wewe MCA wa Tononoka uko wapi? MCA mtu mdogo, twende kwa mtu mkubwa. Wewe Abdul Somad Sharif Nasir, MP wa Mvita. Abdul Somad Sharif Nasir, MP wa Mvita. Saadat Salim amepigwa risasi ya mkono. Amepigwa risasi ya tumbo. Mwingine amepigwa, ndugu yake amepigwa risasi ya mguu. Lakini above all, an innocent boy amepigwa risasi ya kichwa. Kichwa hichi kimefunguka, madamu yamemwagika, mtoto amekwenda kuzikwa. Umezungumza nini wewe mpaka hivi sasa? It's nearly 48 hours. Abdul Somad Sharif Nasir, umezungumza nini? Nakuuliza. Au unasubiri uende kwa Hassan Ali Joho akupangie la kusema? Mimi ningelikuwa ni wewe Abdul Somad Sharif Nasir, ningetoka saa ile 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 maiti ningeibeba mimi. Ya Amur ningeibeba mimi. Na nikasimama na nikakondem mauaji yaliyotokea. Ningeenuka mimi, nikaenda nikambeba mimi Saadat, nikaenda naye mimi hospitali. Si wewe ndio representative wetu wa Mvita? Jamanini musinambie Dr. Mkeni una hasira. Hasira zipi? Jamani, mwenye macho aliambiwa lini tizama? Abdul Somad Sharif Nasir na kuuliza hivi. Na huyo MCA wa Tononoka. Mwaka jana kama sikosei au mwaka juzi, Abu Bakar Ali Joho mtoto wake Yusuf. Mwanawe wa kike na mumewe walipata accident ya gari. Mtoto wa Abu Bakar Ali Joho alikuwa ana drive na mwanawe na mke wake ambaye ni mtoto wa Abu wa kike. Wakapata accident Mombasa Malindi Road. Baadaye Abu Bakar Ali Joho alipozipata hizi taarifa, akatoka yeye na mwanawe Yusuf, nao wakapata ajali. Wengi wali majeruhi, wengine walikuwa hali mbaya, wengine. Bwana Abdul Somad Sharif Nasir, ulikesha hospitali wewe kama ni Aga Khan na Mombasa hospitali, na picha tunazo. Ha? Si wewe ulokwenda? Siku ile ile, wewe na huyo MCA wa Tononoka, si mulikuwa mko hospitali nyinyi? Aga Khan kama ni Mombasa hospital. Abdul Somad ukamshikilia mgonjwa ambaye ni mtoto wa Abu, ni mkwe wa Abu Joho, yani alomwozesha mwanawe. Kisha tukikuita wewe panya wa Mvita wajipendekeza, utatuambia sisi ni warongo. Unalipi wewe Abdul Somad la kutuambia sisi? Wewe takuwa governor Mombasa wakati wewe umetua kwenye makwapa ya kina Joho? Wewe uliwashika wagonjwa wa kina Joho, watoto wa kina Joho, mpaka airport ukenda, yule mtoto aliposafirishwa akapelekwa South Africa. Asubuhi wewe uko hospitali na familia ya kina Joho. Wewe MCA wa Tononoka, asubuhi ulikuwa uko hospitali na familia ya kina Joho. Yule mtoto hakai Tononoka. Bwana Ali Sharif, tuulizeni, tuwaambieni jamani. Ha? Abdul Somad Sharif Nasir, member of your community ameuliwa, mtoto innocent boy. Where are you? Ha? Saadat yuko hospitali. Where are you? Wengine wamepigwa risasi za miguu. Wewe ni member of parliament. Where are you? This is what we are asking. Eh? Bwana Governor Hassan Ali Joho, where are you?
I thought you were the governor of Mombasa. Samahani, ama unachokijua wawe ni kuwakatia na kuwagandamiza wale ma MCA watano walojitokeza kusimama na haki, kina Boniface Mwende wa Kipevu, kina Abraham Mohamed wa Kongowea, kina Shebe Mukono wa Jomvu Kuu, kina Charles Kitula wa Fair Town, kina Fahad Kasim wa Mjambere. Haya ndio mambo unayowajua wewe, ni kuwagandamiza hawa wananchi, hawa ma MCA niliowatajia mpaka mishahara yao imekatwa hivi sasa. Governor Hassan Ali Joho amewakatia mpaka mishahara. Mshahara wanaolipwa wao haufiki hata shilingi 20,000 kwa mwezi. Wamegandamizwa na haki zao zote za ki-MCA, wamenyang'anywa. Na wewe speaker, Harub Khatri sijui, na deputy speaker wako, nyote mko katika makwapa ya nani? Ya Governor Hassan Ali Joho. Leo hii mwatuambia sisi tunyamaze. Farid Hisham mumempigia mtoto wake kwa mapanga. Kisha wewe Abu Joho, anga wananchi, wewe Abu Bakar Ali Joho umekwenda kumchukulia Farid Hisham barua ya kumuarrest. Kwamba Farid Hisham anatakaniwa awe arrested. Kwamba amekimbia Kenya. Jamani, alopigwa mwingine, anaishtumiwa mwingine. Abu Bakar Ali Joho, kwa kuwa wewe una nguvu, Abu Bakar Ali Joho, kwa kuwa wewe una nguvu, leo wewe, where is the DPP? Where is the DPP? Yule mtoto amepigwa, where is the DPP? Barua mwampelekea Farid ya kumuarrest? Barua mwampelekea Farid. Arrest mwataka kumfanyia Abrar kwa kupigiwa ndugi zake na kuvunjiwa ndugi zake mikono. Sasa hivi nyumbani kwa kina Saadat, kama mimi haya ninayoyazungumza ni urongo, pateni familia kina Saadat iwaeleze. Ndugi zanguni watu wa Mombasa, jana kumekwenda watu na boksa kwa kina Saadat, wamekwenda na gari, ndani zimejaa bunduki. Wameulizia familia ya kina Saadat, wakataka kupanda juu. Ndugi zao kina Saadat wakakataa kufungua milango. Wamesema wao ni polisi, wamevaa nguo za kiraia. Wanapigiwa simu wakiwa threatened. Nini? Kwa sababu Saadat amezungumza ukweli, amezungumza haki. Ndugi zanguni, mko wapi nyinyi? Mko wapi ndugi zanguni wa Mombasa? Mko wapi Waislamu wa Kenya na dunia nzima? Mko wapi mumenyamaza kimya? Kweli mimi nina wazimu, lakini mimi si mpumbavu. Kweli nina wazimu, lakini mpumbavu sijawapo hata siku moja. Nimekwambia hivi, Abu Bakar Ali Joho na ndugu yako Hassan Ali Joho, charge me with defamation. Unaizungumzia defamation? Defamation ipo unayozungumzia wewe, Abu Bakar Ali Joho na Hassan Ali Joho? Wewe Hassan Ali Joho si ulimtukana president? The president of the Republic of Kenya ulimtukana wewe? Mpaka mamake president, Mama Ngina Kenyatta, first lady wa Kenya, ukamtukana wewe Hassan Ali Joho? Kama president Uhuru Kenyatta hakutaka kukucharge with defamation, but the state has to charge you. Kwa sababu president of Kenya is a highly respected, any president wa nchi yoyote is a highly respectable gentleman, mfanyikazi wa serikali. Na unapomtukana, the state should jump in and take you to court. Lakini bado wewe hujawa charged with defamation. Bado. Umemtukana nani huyu? Ruto wewe. Umesema Ruto ni mwizi. Mbona hujawa charged with defamation? Hizo pesa alizoziiba Ruto tuonyeshe. Nakwambia hivi, mimi niko katika Ruto team.
Mimi niko katika hustler team. Tuma watu waje waniue. Lakini mimi sitonyamaza. Neno langu la mwisho na kumalizia. Bwana Governor Hassan Ali Joho na ndugu yako Abubakar Ali Joho, nawaambia neno moja. Usikae ukaomba mali katika umri wako, Hassan Ali Joho. Usikae ukaomba mali. No. Omba kitu kimoja. Omba neno moja, mimi nakwambia katika umri wako. Asije akaja Dr. Amkeni hapa akawa governor ndani ya Mombasa. Hassan Ali Joho, utalia kilio cha mbwa meno juu. Ikiwa mimi nitashuka Mombasa, mimi ni wa governor wa county ya Mombasa. Governor Hassan Ali Joho, mimi sikwambii lolote. I don't fight for revenge. No, I fight for justice. Mimi, I fight for justice. Kisasi kitanifanya nini mimi? Sisi tutapigania haki, hatupiganii kisasi. Hassan Ali Joho nakwambia, nitakutoa jasho la pua. Nitakutoa jasho wewe la masikio. Ikiwa mimi nitakuwa governor wa Mombasa, mimi sitokudanganya, sitodanganya hapo mimi kasema nitawajengea maskuli na mahospitali. Hapana. Mimi ikiwa nitakuwa governor, basi mimi langu, mimi la kwanza ni kutaka haki za watu zirudishwe. La kwanza 31 billion ulotuibia, jasho letu. Pesa zetu ulizozichukua ukaona mpandugi yako Latifa Joho za kupandia maua, 64 million utazirudisha, ninakwambia mimi. 120 million ulompandugi yako Abubakar Ali Joho za kujenga stadium, utaturudishia wenyewe watu wa Mombasa. Vijana watu ulokuwa ukiwaletea madrugs, ninakwambia mimi, utatueleza ulizitoa wapi hizo drugs na Mombasa zilifika vipi. Hatukuachi, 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 hatukuachi katu. Abadan, aslan. Mimi ninakwambia, omba Mungu kila ukilala, nisije nikawa governor mimi wa Mombasa. Nisije nikawa governor mimi wa Mombasa. Kila ulochukua haki yake utamrudishia. Si wewe, si Abdul Samad, si Mishik Mboko, si Ali Mboga, it doesn't matter. Si kina Suleiman bin Shahban, utatuambia kwa nini mwanzo ulituambia nyumba za Baxton zimeuzwa, kisha warudi wachukua nyumba za Baxton, wataka kwenda kuzi privatized. Tuweni sote hustler team. Tuweni sote opposition. Na ninakwambia pengine ulikuwa hujajua toka na mwanzo, I am with William Samoei Ruto, so kill me as well. Kama ulipotaka kumuua Sadate, kill me as well. Sisi tunasimama na haki. Tuko kwenye haki sisi. Hatuko kwenye revenge. Mnazungumza nini nyinyi? Ndugu zetu Waislamu, mumenyamaza kimya. Hebu tukio kama hili lingelikuwa limetokea bara. Kulitokea tukio bara, mtoto wa watu, mtoto wa Kiislamu, tena mtoto alikwenda kana kamrepu mtoto wa watu. Mji mzima ulitoka. Mji mzima ulitoka. Hiyo family walihama wao na ukoo wa wao na familia yao. Majumba yao wakatiliwa moto, ndani hawakukaa. Leo sisi watu wa Mombasa tumekaa. Kila tukikaa Juma Karimu, Juma Mubarak. Soma kulhu Allahu tatu. Sijui tujenge misikiti. Misikiti wajengewe kina nani? Sisi tumejaa na misikiti Mombasa. Lakini watoto wetu wapigwa marisasi. Nyinyi mumekaa, twaongeza misikiti, idadi ya misikiti. Kama alivyosema nani huyu? Sheikh Yusuf Abdi. Nyinyi kila mkikaa mwaongeza idadi ya misikiti. Misikiti, misikiti. Lakini huku watoto wetu wafanya drugs. Huku watoto wetu wachukuliwa na kina Hassan Ali Joho, na kina Abu Joho, wakenda wakilawitiwa. Sisi tukae tu tujenge misikiti. Lakini watoto wetu makazi hawana. Watoto wetu wa kiume makazi hawana. Sisi tukae tujenge misikiti. Mabohora ndani ya Mombasa misikiti yao, sidhani kama yafika miwili au mitatu. Kama imezidi mno labda mitatu.
lakini hujaona bohora hata mmoja anayeuza mongoka. Idadi ya misikiti ya watu wa mabohora community yao haifiki mitatu ndani ya Mombasa, kama si minne, kama si mitatu sikose. Lakini hukuti mtoto, hukuti bohora hata mmoja aloweka nyanya na tungule marikita ametandika gunia yuauza. Nionyeshe ni mtoto mmoja wa kibohora anayezunguka na kofia ya kibohora apelekae tukutuku ama bajaji. Sisi tukae tujenge ni misikiti na madrasa kila siku, lakini watoto wetu makazi hawana. Nyinyi mukae mukitumia na message za Juma Karimu. Wenzenu wamepigwa, mtoto wa mwenzenu wameuliwa. Nyinyi badala mutoke, ndugi zangu. Juma Karimu mumezituma kutoka 1963. Misikiti mumeijenga kuanzia 1963. Mumepata nini? Kipi mulichokipata? Nyinyi Uislamu mumeutizama vipi? Ndugi zangu, sio nyinyi, sisi na mimi mwenyewe pia nikiwemo. Uislamu tumeutizama vipi sisi? Uislamu wa tasbihi na ndevu mpaka magotini, wakina Juma Ngono na kuvalishwa majoho, ndio Uislamu tulioutizama sisi? Au ni Uislamu upi? Watoto wa wenzenu, watoto wetu wamepigwa marisasi, tumenyamaza kimya. Population ya Mombasa over 2 million. 70, sijui kama ni 80% sisi sote ni Waislamu. Hakuna hata mmoja aliyosimama akazungumza. Leo wanaambia mimi na malmuminu na ikhwa. Leo wanaambia mimi dhalika dinul kayyima. Leo wanaambia mimi na malmuslimu na ikhwa. Ni kuelewe vipi mimi wewe? Vipi ni kuelewe? Ndugu zanguni, tumekaa tumelala. Tumekaa tumelala. Twaketi tukijambiana. Sisi ni wakusimama hima hima ala, hima hima ala alek. Tuka condemn mambo tulofanyiwa. Tuka condemn uchafu wakina Abu Joho na kina Hasani Joho wanaoleta kuuza madrugs ndani ya Mombasa yetu. I'm not talking on political grounds. I'm talking on reality grounds. Ndugu zanguni, tunavofanya sisi sivyo. Sivyo. Alhamis, tukio limetokea. Ijumaa, tukio limetokea. Leo ni Jumamosi. Sote tumenyamaza kimya. Kimya. Kila mmoja aogopa sija Abu Joho na Hasani Joho, akenda akamtumia mtu mwingine, akenda akampiga risasi. Mnaogopa kitu gani nyinyi? Tumekuwa waume ndani ya majumba zetu na wake zetu. Tuajifanya sisi ni wanaume waislamu wa Kenya, sijui ni Mombasa. Tuajifanya sisi ni wanaume ndani ya majumba zetu, tukiwa na wake zetu na watoto wetu, sisi ndo wanaume. Wewe, usitoke ukana harusini. Wewe, usifanya hivi. Sisi tuko ndani ya majumba yetu. Lakini sisi tukiwa nje ya majumba yetu, sisi ni wake wa kina Hassan Ali Joho na kina Abu Joho. Sisi ni waume ndani ya majumba kwenye wake zetu. Lakini nje ni wake wa kina Abu Joho na kina Hassan Joho. Ndugu zanguni, tunavyokwenda sivyo. Na mimi mwenyewe nimo ndani. Na mimi mwenyewe nikiwemo ndani. Ndani na mimi mwenyewe nimo. Lakini nawaambia, nawaambia ndugu zanguni, Hassan Ali Joho na Abu Joho na Abdul Somad watatutweka kiyahudi wakitutua kinaswara day in day out. Mimi ninawaambia day in day out. Ndugu zanguni, muda umekwenda. Ni mimi Dr. Amkeni. Mimi sitaki madaraka kwa mtu. Mimi sitaki pesa ya mtu wala shilingi ya mtu. Mimi sitaki umaarufu. Video hii nikiituma, nimetoa machungu ya ndani ya nafsi yangu na kuelimisha wenzangu. Umeona haikufai usiitizame. Haina haja ya kutukana na matusi kwenye ma YouTube na makuna kwenye ma Facebook. Na iwapo nimekosea ndugu zanguni, nisameheni mimi kwanza. Mimi kwanza. Nisameheni kwa kuzungumza ukweli. Lakini Hassan Ali Joho, ninakwambia hivi, njoo uniue na mimi wewe na ndugu yako Abu. Lakini huni nyamazishi.
Kwa hayo machache ndugu zangu wa Mombasa, kwa hayo machache ndugu zangu wa Kenya, kwa hayo machache ndugu zangu wa Coast, kwa hayo machache ndugu zetu wa dunia nzima.